Welcome brother. Shukran sana. So tell people tupo na nani leo? Okay. Yeah, mpo na Silvano Mush. Yeah. Yeah, nijieleze zaidi. Okay. Yeah, waambie tu. Okay, upo na fahamu wadau wa Life Asili podcast. Okay, leo ndani ya Life Asili podcast mpo na Silvano Mush, ambaye ni public speaker, mzungumzaji wa umma, lakini pia ni mtengeneza maudhui, lakini pia ni afisa mahusiano kwenye Chuo Market. Yeah, Chuo Market Company Limited. Yeah. Bado kuna vitu vingine hajasema, ni vitu vingi sana. Yeah, ni vitu vingi actually. Yes, so nimefurahi sana leo kukuona na it's been a pleasure. Yeah. Imekuwa kama I don't know to say it, ni coincidence au mystery something kama hicho, kwa sababu ni kama mwaka umepita. Yeah, ni mwaka. Of course, ni mwaka. Kwa sababu last time tumekutana ilikuwa ni April mwaka jana. Yeah, na tulivyokutana April mwaka jana, we just did this podcast. Yeah, ambayo hatukuipublish na bado ipo, my bad. Yes. Yeah, nakumbuka. Bado ipo and we just met very random. Sahi. Na baadaye tukaja kugundua kwamba we have a lot in common. Yeah. Na tunafanya vitu vinavyofanana. Yeah. Sure. Like you have a multi-side podcast. Yeah. A very powerful podcast ambayo ni mimi naweza kusema a very powerful podcast kwa sababu gani? Watu wengi sana kwenye podcast zao hawa consider the details and the storytelling na ile knowledge ambayo inakuwa inapushiwa zaidi kwenye audio form. Kwa sababu the culture ya podcast imeanzia kwenye audio form. Hizi tunafanya hizi na videos tunafanya ni hybrid. Yeah, ni kweli. Lakini kiukweli lengo ni kubwa kwamba hata mtu asipotutizama aweze kusikiliza na akapata kitu. Yeah, that is a podcast. Yeah, sahi. Nakumbuka kipindi hicho watu wakiwa wanaangalia kwenye Spotify nyingi kule ndo unakuta ni podcast. Zile ndo podcast. Spotify, Audiomack na yeni hizo unakuta mtu anazungumza. Hata public speakers wakubwa wanatumia zile zaidi pia as a podcast. Kwa kuambia tu watu you can use podcast hata ukiwa unafanya mazoezi, una connect with your earbuds then unasikiliza any podcast, kama ni Life Asili podcast, multi-side podcast au podcast yote ambayo unaipenda, kwa sababu podcast ni kitu ambacho ni kitu kizuri by the way sana. Nisibrandi sana podcast. Shout out to all podcasters out there. Yeah, sure. Yes, so karibu sana brother. Yeah, nashukuru sana. Nafurahi nimeona content nyingi zikizidi kuendelea. Yeah, nimeona Chuo Market, nimeona kwenye Africa's Finest, nimeona Finest Talk. Yeah, sure. Nimeona you guys are telling stories, a lot of stories ambazo ni stories ziko powerful, lakini ni story ambazo zinajenga, zinafundisha and reminds us who we are as Africans. Lakini pia nimeona na vitu vingine vingi vikiendelea mjini. Nimeona we fire podcast with a lot of people. Yeah, sahi. Yeah. Unajua cha msingi ni nini kwenye age tulionayo sasa hivi au kwenye situation ya mazingira tulionayo sasa hivi. Sure. Tupo kwenye mazingira ambayo kama kijana inabidi ujichanganye sana. Inabidi ujaribu kadri uwezavyo. Kadri ya kila kitu unachokiona ambacho unaweza ukajaribu. Yes. Kipe hiyo unaita. Kipe nafasi. Yeah, kipe nafasi, kijaribu. Give it a try. Give it a try, jaribu kile unachokiona. So mimi ndo nilichokifanya. Just kuzungumza kwenye podcast nyingi, lakini pia kuzungumza na watu mbalimbali, kukutana na watu. Leo nipo huku kujaribu vitu mbalimbali. Yeah, hiyo ni nzuri. Kwa hiyo kama kijana just try everything. Jaribu kile ambacho unaweza kukijaribu. Yeah. And actually unaweza ukakutana na hivyo vitu unavyojaribu, ukutana na kimoja ambacho ni best zaidi na ukifanya wewe mwenyewe unafurahi. And then you take it as your core. Kikando sasa ndo asili yako, nucleus yako. Yes brother. So I'm very happy tumeweza kufanya this session. Yes. Na kukaribisha tena na tena. Na mimi nitapata mwaliko siku moja. Yeah, inshallah. Karibu sana. Kukaribisha tena na tena katika Life Asili podcast. Leo nilikuwa natamani tu watu waweze kupata madini kidogo kutoka kwetu, wapate madini kidogo. So nilikuwa napenda kuweza kukua like wewe umeanza kufanya multi-side podcast, umeanza kufanya content ukiwa bado uko chuo.
umeanza kufanya content ukiwa bado uko chuo. Sure. Na kitu ambacho watu wengi sana wanaogopa, like I've met a lot of people wakisema kwamba mimi niko busy, ratiba zinabana na nini. Wewe unamwambiaje kijana ambaye, kwa sababu you have already talked about something, like give it a try. Anzia hapo ulipo, fanya kitu. Anzia unacho. Unamwambiaje kijana sasa ambaye anaogopa kuanza kufanya content kwa sababu anaona labda muda wake ni kama utambana au masomo yatamzidia, atashindwa kuweza kubalance? How did you manage, na unamwambiaje kijana kama huyo ambaye uko chuo and then anapenda na anatamani kufanya content? Okay. Kwanza ni lazima tufahamu kwamba tujue kwamba content kwanza ni nini. Hiyo kwanza itamsaidia yeye kuelewa kwanza kwa maana rahisi ya content ni nini. Kwa sababu mimi naamini kila kitu ni content. Unaweza kufanya kila kitu ikawa content. Sure. Leo hii tuna content za mapishi, tuna content za watu wanaotengeneza magari, wanauza magari, sisi tuna content za zipo a lot of types of contents. Umeona? Sasa kama mwanachuo anao uwanda mpana sana wa kuchagua ni aina gani anaweza kalifanyia content. Umeona? Lakini pia kingine cha msingi, wengi wanakuwa wanawaza vile, wanaona ni ngumu kwa sababu wanajiona kwanza kuna baadhi ya vifaa labda hawana. Umeona? Lakini pia cha pili, wanaona it's hard, masuala sijui kuedit, lazima nijue masuala ya kuedit video, sijui kutengeneza na nini. Okay, hicho ni changamoto ya pili. Changamoto nyingine ni ile wanaona ni kama vile hawana muda. Nyingine wanaona hawana kitu cha kuzungumzia au hawana content. Hawajui nini ambacho wanaweza kufanyia content. Tuseme labda mwanafunzi ambaye anasoma mechanical engineering, anaweza kaona sasa mimi nikitaka kufanya content za mechanical, ni content gani naweza anaona sina. Umeona? Lakini pia kingine ni ile kuogopa watu au kuogopa nitaonekanaje. Mimi sijawahi kuonekana kwenye mitandao, sijawahi sana hiyo. Sijawahi kuonekana kwenye video, sijawahi kuonekana kwenye Instagram na nini. Mimi nipogi tu Instagram nikivua content za watu na cheka na nini. Bas, lakini sijawahi kuonekana. Sasa ile inakuwa ana sorry brother, niongezeka kitu hapo before you continue. Kwenye hiyo kusema kwamba nitaonekanaje, ni kitu ambacho kimekuwa kikiwakumba watu wengi sana. Alafu naweza nikasema ni kama illusion ambayo ikiwarudisha nyuma watu wengi, wakishindwa kumove forward, kufanya vitu wanavyovipenda, sio tu content lakini pia kushow up kwenye vitu wanavyovipenda, their talents, lakini career na vitu vingine, kwamba watu wengine watanionaje. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakizuiliwa na hichi kihali ambacho kinawafanya wahisi wana reputation fulani. Lakini kiukweli if you ask the person like that reputation gives you how much money in your bank account? It's nothing. Lakini pia unajua pia muda mwingine issue nzima ya contents. Unajua contents watu wengi tumechukulia like nikifanya contents lengo kubwa labda nianze kuwa monetized, nianze kulipwa sijui labda na Instagram na YouTube, au nianze kufanya matangazo. Umeona? Like watu tunavyoona content creators wakubwa hapa Tanzania. Sasa hapo hivyo ni lazima tuangalie kwanza faida ambazo unaweza kuzipata ukijiingiza kwenye masuala ya kutengeneza content. Content nimesema ni kitu chochote kile ambacho unaweza ukakitengeneza na ukakihost kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Sasa tuchukulie mfano, wewe ni mwanafunzi. Umeona? Sio mwanafunzi wa uhandisi mitambo, mechanical engineering. Umeona? Then ukaanza kutengeneza content zako. Content sio comedy. Sasa inafaa tuelewane vizuri. Unajua watu wengi wanachukulia content like ni lazima iwe video, iwe inachekesha watu waipende, sio story. Hiyo nimeshakutana nayo, like somebody I told the person like I'm a content creator, and then the person told me like okay, so you are doing the dancing thing, videos TikTok, au unaigiza comedy and stuff. Wanakuwa wanawaza hivyo. Sasa content sio vile. Content ni kitu chochote ambacho unaweza kuhost kwenye mitandao ya kijamii na watu wakitazama. Kuna content za mafunzo. Umeona? Tuseme mtu kama wapo watu wengi, Joel Nanauka kipindi anaanza, zile ni kipindi anaanza na hata sasa hivi anafanya content. Public speaking ni content ambayo ukiweka mitandaoni ile ni content. Watu mbalimbali wanafundisha masuala ya investments, masuala ya pesa, masuala ya afya. Zile ni content. So watu mbalimbali wanazungumzia magari, sijui na nini, zile ni content. Sasa zile content unaweza kama zitumia kwa manufaa tofauti. Kwanza
kuna content ambazo wanatengeneza watu kwa ajili ya kuwafurahisha watu au kwa ajili ya enjoyment, entertaining purpose, for entertainment purpose. Lakini kuna contents kwa ajili ya education purpose. Umeona? Lakini pia kuna contents ambazo mtu anazitengeneza na kuziweka mitandaoni kwa ajili ya kujitangaza yeye mwenyewe. Sasa kile ndio kitu cha msingi zaidi kwa wanafunzi ambao na waasa kwa wanafunzi watengeneze content ambazo waanze kutengeneza content ambazo zitawauza wao, kwenye uwezo wao. Kwamba wewe unasoma masuala ya agribusiness, unaweza kutengeneza content ambazo zinaongelea kitu chako. Kesho na kesho kutwa hiyo platform ambayo unaitumia kuweka content zako inaweza kutumika kama CV yako. Unajua? That is what I wanted to say. Unajua kwenye ulimwengu ambao tuko sasa hivi tunazidi kuingia deep down kuweza kuvifanya hivi vitu viwe very very serious. Masuala ya your Instagram account, handle zako, LinkedIn yako, Facebook. Pia nilisikia kuna kipindi, I think it was last year, nilisikia wako nasema ukiwa una apply for visa ya US, you have to submit your social media accounts. You have to submit your handles, like your social accounts. Kwa hiyo ni kitu serious. Kwa hiyo hizi account unaweza kuzifanya kwa vitu vingi sana. Na ndio maana hata tukiona mfano like Instagram, when you are creating a professional account, wanakuletea category nyingi sana. Wewe uchague, are you an artist, are you a musician, are you a digital creator, wewe ni public speaker, au you are doing just a personal blog. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukajisell, na sio tu kupata hela, lakini unaweza ukapata exposure, lakini unaweza ukapata pia like to create your blog, lakini pia unaweza ukawa umeitumia kuweza kutengeneza your personal profile. Ambao mtu akikutizama inakuwa ni rahisi. Kwa sababu sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu ambao ni ngumu kuanza kukutana na mtu mmoja mmoja. Like mtu akiingia kwenye account yako wewe ni rahisi, anajua like okay, I need someone to do a podcast with. Najua huyu mtu ni sahihi kwa sababu ya vitu ambavyo umepublish. Sahihi. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini pia hata tusipozungumzia tu useme masuala ya visa na nini, hata tuseme kwa baadhi ya scholarship siku hizi. Nimeshawahi kufanya application baadhi ya vitu mbalimbali mitandaoni. Mimi ni mtu anajiita opportunist, mtu ambaye fursa ikijitokeza anajitahidi kuruka nayo. So nyingi zinakuwa zinahitaji mitandao ya kijamii sasa hivi, waone huyu mtu yupo vipi kwenye mitandao, amejiposition vipi. Sasa kama ni tuseme unataka kwenda usome masuala, tuseme unataka scholarship ya kitu ambacho unakisomea, umeona, kama ikiwa umejiweka vizuri kwenye mitandao ya kijamii, itakusaidia wewe kupata nafasi kwenye sehemu husika zaidi. Umeona? Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia kingine, kupitia hizi content ambazo tunaziweka mitandaoni, zinakufanya wewe mwenyewe pia uwe bora. Umeona? Everyday. Zinakufanya uwe bora everyday, na zinakusaidia wewe kujitangaza kama nilivyokusema awali. So contents ni kitu cha msingi sana kwa mwanachuo kujiingiza nacho, kujishughulisha nacho. Kuacha zile faida za kupata fedha na nini. Umeona? Hizi ni faida zingine ambazo ni za muhimu pia. Za muhimu pia. Lakini pia muda mwingine watu wanakuwa wanaogopa ile like sitaki kuonyesha sura yangu na nini. Sasa hapo sasa hivi kuna content za aina tofauti tofauti, a lot of them, ambazo unaweza kuzifanya bila kuonyesha sura yako. Unajua sasa hivi kuna masuala ya AIs, kuna masuala ya voice over, unaingiza tu voice over. Kuna watu wengi wanatumeza, kuna watu wengi kuna watu wengi wanatengeneza contents mitandaoni ambazo hata haonekani sura zao. Sasa hivi unajua ni tofauti na zamani, like watu ili mtu aonyeshe kipaji chake na kiweze kuonekana na atoke afanikiwe, itabidi aende kwenye matamasha sijui makubwa, itabidi aende sijui kwenye masoko, auditions, ashiriki mashindano, ashiriki manini ili aonekane. Lakini sasa hivi hapana, sasa hivi ni tofauti kabisa. Mtu mwenye kipaji cha comedy anaonyesha tu kwenye mitandao ya kijamii, tena simple, na simu yake anajishika tu hivi, anachekesha, watu wanacheka, anatokea anafanikiwa. Leo hii tumemwona yule fashionist wa Ethiopia, that guy. Yule ni simple contents like that, umeona? Zile anafanya tu. Yani sasa cha msingi zaidi ambacho inabidi ukijue kwenye contents, kwenye soko la contents ni consistency na skills kidogo, ila sana ni consistency. Skills za kuedit video na nini sio sana. Hizo ni simple tu. Kwa mfano case maybe labda kama unataka you want to be a cinematographer au vitu kama hivyo. Lakini kwa simple contents mtu anaweza kajiselfie hivi akaongea kitu chake akachekesha, simple. Yule jamaa alikuwa anajishoot tu simu yake, alikuwa edit chochote, alikuwa anaweka nyimbo tu, background music, zile nyimbo za America za Black Americans zile amemaliza. Leo ikatoka ondoka. Kwa hiyo just na wewe hivyo. Lakini yule alikuwa na nini?
ana consistent. Yule alitengeneza video nyingi mpaka anakuja kutoboa, katengeneza a lot of videos. Hivyo kwa na wewe pia kwenye industry yako, kwenye talent yako, kwenye ujuzi wako ulionao, kwa sababu tunasoma ili tupate ujuzi. Yani hiyo ni uhalisia. Tunasoma ili tupate ujuzi. Hamna kitu ambacho unakisoma kikose ujuzi ndani yake. Kama unasoma business, ujuzi wa sales na marketing unapata hapa ndani. Unasoma masuala ya uhandisi, kuna ujuzi wa kutengeneza sijui nini mashine na nini. Show it to the world. Onyesha ubora wako. Kwa mwisho wa siku hata ukienda kwenye company ukaonyesha bana, mimi nimetengeneza content za hivi na hivi, wakwambia basi hata tu brandie biashara zetu na vitu vya aina hiyo. Kwa just as you unaweza ukashare ujuzi wako, ukashare contents. Mimi usiogope chochote. That was very powerful brother. Mimi nimefurahi sana, lakini kwenye kitu kingine, wewe unahisi kwa nini, nitakuuliza hii straight, I don't know. Wewe unahisi kwa nini vijana wengi sana sasa hivi wamekuwa unajua watu wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii. Sure sana. Lakini unahisi kwa nini ni kama haitu benefit, yani tunaenda tu tunatoka tunarudi, tukiachana na issue ya kutengeneza, yani kwa watu wote ambao ni consumers. Kwa nini watu ni kama haiwafaidi chochote, like using the social networks? Sawa. Sasa unajua kwanza kwenye utumiaji wa mitandao ya kijamii kuna makundi au kuna aina. Unajua tuseme kwenye mitandao ya kijamii kuna aina kubwa mbili za watumiaji. Tuseme kuna hawa producers na consumers. Unaona? Sasa tuzungumzie upande wa consumers, ndio? Consumer. Upande wa consumer sana asilimia kubwa kwa sasa hivi wanashindwa kufaidika ni kwa sababu ya kind of contents they consume. Umeona? Sasa kile ndo kinachoamua ufaidike au usifaidike, kwa sababu wewe ni consumer. So kama ni consumer una benefit vipi pale? Inamaanisha wewe unakiconsume kile kitu. Sasa kile kitu ni cha aina gani, kina manufaa gani kwako? Umeona? Kwa sababu wewe sio producer. Producer yeye ana a lot of benefits. Yeye akisha kutengenezea video yake inakuchekesha au inakufundisha, yeye anapata pesa kule kwake. Kama sio pesa anapata engagement. Anafanya matangazo ya makampuni tofauti. Umeona? Lakini kama wewe ni consumer, unatakiwa uangalie ni aina gani za contents ambazo unaziconsume. Sasa wengi wanashindwa kufaidika kwenye contents kwa sababu ya kind of contents they are consuming. The accounts they are following. Sasa wengi ndio hivyo unakuta like tumekuwa consumers wa vitu ambavyo sio vizuri, na mitandao siku hizi haichagui. Inakupa kile kitu ambacho imekuona wewe. That's what I wanted to say. Na watu hawajui kwamba hizi algorithms za mitandao huwa zina cycle vitu ambavyo unatizama muda mrefu na vitu ambavyo umevifollow na huwa una engage muda mrefu, like a video ambayo utana nayo ukailike, ukaitizama full, ukairudia tena mara mbili, wanaanza kusuggest aina kama hizo za content, wanaamini kwamba ni vitu unavyovipenda. So kuwa makini sana na kitu gani ambacho unakuwa unatizama muda mrefu. Kama kitu sio kitu unachokihitaji kiwe kinawapia kwenye for you page, kwenye new feeds zako, basi just do that. Na kitu kingine cha kuongezea kwa wanafunzi sasa hivi, like mfano kwenye TikTok kuna upande wa mwisho kabisa kwenye zile like pages zile, upande wa mwisho kabisa, slide ya mwisho kabisa juu kule, kuna sehemu kumeandikwa STEM. Like ule upande kule mwisho kabisa ni sehemu maalum kwa ajili ya masomo. Yani mwanafunzi akiingia kule anakutana na hizi everything like mathematics, physics. Yani ni content za masomo kabisa, yani ile strictly masomo. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kule na akala pindi akajifunza vizuri. Yani mambo yamerahisishwa, lakini still people they are going for things ambavyo wajua pia sio vibaya kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya comments, kwa ajili ya enjoyments hivyo. Muda mwingine of course unakuwa overwhelmed, unakuwa burnout na nini, so akili haiko vizuri. Lakini unajua kabisa nikiingia kwenye mitandao ya kijamii nikaangalia video 2-3 nitasmile, nitacheka, nini, mawazo yatapotea kidogo, wengine wanasema, lakini hivyo. Lakini inabidi utenge muda wako na ujue kwamba sababu kuu ya kutumia mitandao ya kijamii sio kwa ajili ya entertainment. Isiwe hivyo. Yani isiwe hivyo, kwa sababu ukitumia hivyo utakuwa addicted to entertainment na utakuwa forever unatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya entertainment. Lakini kwenye mitandao ya kijamii hakuna entertainment peke yake. Kuna kila kitu. YouTube ina kila kitu. Inakufundisha chochote kile ambacho unakitaka. Unaona? So jitahidi kutumia mitandao ya kijamii kwa muda mwingine
unaweza kutenga muda wako labda baada ya kuangalia tuseme kujifunza kitu fulani leo kwenye mitandao ya kijamii. Tuseme nitatumia nusu saa dakika 15 kuangalia comments au contents ambazo zinanipa furaha. Lakini muda huu natumia mitandao ya kijamii kujifunza marketing. Naingia mitandao ya kijamii muda huu kujifunza public speaking. Naingia mitandao ya kijamii muda huu kujifunza mapishi. Hizo ni skills ambazo zinaweza kukusaidia hapo baadaye. Kwa hiyo just unatenga tu muda wako vizuri na kujua kwamba mitandao ya kijamii matumizi makubwa sio kwa ajili ya entertainment peke yake. Kuna kila kitu kule ndani. You said it right brother Silva. Na kitu ambacho watu wengi naona kinawasumbua ni kwamba people are not intentional. Tujitahidi kuwa intentional kwa sababu kwenye mitandao kuna kila kitu. Watu wengi huwa they just go and scroll. Yani uwe intentional kwamba saizi naingia online nataka niende nikafanye nini. Kuna search bar. Watu wengi hawatumii search bar. Au wanatumia tu labda kama yani kuna amesikia kwamba yani ameposti kitu trending. Yes, and then they just go and search the account. Lakini ile search bar ni kwa ajili ya wewe kukurahisishia uweze kuwa intentional. Kwamba like I want to go to search for podcast. That's why kuna zile hashtag. That's why tunaandika kwamba account ni kitu fulani podcast. Kitu fulani podcast. Na kwenye YouTube kuna sehemu za kucategorize your content. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe ukienda pale una search kwamba okay, I want videos of marketing. So learning marketing. When you search that zitakuja pale. Na ni rahisi kwa sababu gani? TikTok yako unaweza ukasave video offline. Mtu mwingine anaweza akasema like sasa shida ya kama TikTok when you save videos offline zinakuwa ni ambazo zipo kwenye algorithm yako. Lakini mtu mwingine anaweza sema like labda mwanafunzi sina bando la kutosha. Lakini sasa hivi vyuoni mashuleni kuna wifi. Kwanza sasa hivi mtandao imekuwa cheap sana. Wifi ni nyingi sana. Ziko nyingi. So you can go to your neighbor or any place and then you just download that. Kama ni YouTube una download offline video zako. Kama ni podcast fulani unataka ukasikilize, kama ni video za kujifunza kitu fulani, then after pale ukirudi ukitulia unazisikiliza, you just listen, you learn, you take your notebook, and then other things zinaenda. Mimi nimefurahi sana tumekutana. Nashukuru sana hii session. I think it will be the first among many. The second. Sure. The second actually. And mimi nilikuwa naomba tu like nikuulize maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba mfano mimi na wewe leo kesho hatutakuwepo. Tuseme like leo ndo siku yetu ya mwisho ya kuishi. Wewe utawaachia ujumbe gani watu? Like the human race. Utawaachia binadamu ujumbe gani kama kesho hautakuwepo? Kama leo ndo siku yetu ya mwisho kuishi. Kama leo ndo siku yetu ya mwisho kuishi, ningependa kuambia kwamba just wafanye dunia iwe sehemu bora ya kuishi. Kila siku wafanye dunia iwe sehemu bora ya kuishi. Kama ni sentence moja ingekuwa hiyo. Ila zaidi ni maendeleo kwa ajili ya jamii yao, maendeleo kwa ajili ya kila mmoja, haki. Haki, amani. Hiyo ni la msingi. That's good. And swali la mwisho ni sheria gani ambayo ungeambiwa uitunge ambayo iapply kwa watu wote ulimwenguni? Ungetunga sheria gani? Ungewapa watu sheria gani? Sheria moja ambayo ingebidi ifuatwe na watu wote. Sijaona hilo likiwa la kuja. Naomba nifikirie. It's okay. Sawa, ngoja tufikirie hapa. Sheria. Kitu gani like I asked someone this question and then the person told me like nadhani watu wanalala saa 2 asubuhi. Sheria moja mimi ambayo ningesema yes brother. Kila mmoja anapaswa kuamini kwenye kutenda mema. Sheria ni kwamba sheria tenda wema kwa mwenzako au tenda wema kwa jirani yako. Tuiweke kwa staili hiyo labda. Sijajua kama imekaa kisheria. Imekaa kisheria. Very powerful. Inaweza ikawa ni sheria. You are watching Life Asili podcast na leo tulikuwa na brother Silva. Yes. Ciao. Until next time. Bye bye. Bye bye.